tutaweza kufanyisha hiyo kuapisha mheshimiwa governor kwa muda mfupi ujao, kwa sababu masaa yameenda. Tunamgojea judge honorable Edward Moreidhi ambao wako njiani. Honorable judge akiwasili, tutaweza kumkaribisha mheshimiwa governor. So naomba tuweze kutulia. DJ, tafadhali nitaarifiwa, tuko na viti mingi, kiti iko mingi pale. Wale wanakuja barabara hapa, tafadhali security waweze kutusaidia. Wale wanasimama hapa, security tunaomba muweze kutupatia nafasi hapo. Wale wote waende huko nyuma, tuko na viti mingi upande wa nyuma, tafadhali. Wale wanasimama hapa, mheshimiwa governor na viongozi wengine wataweza kuingililia hapo, tunaomba tuweze kuwapatia nafasi, tafadhali. DJ, tafadhali. Naona wengine pia, watu wengi wanazidi kukuja, nafasi ya viti tunaomba waweze kwenda huko nyuma, tafadhali, iko viti mingi sana huko nyuma. Kama nimekuwa nimewaarifu hapo awali, tutaweza kukua na entertainment baada ya mheshimiwa governor na deputy wake wameapishwa, ndio tutaweza kukua na entertainment baadaye. So wote minaomba waweze kutulia. Asanteni sana. Naona wale wazee wanaenda huko, hawa bado wamesimama hapa nyuma, tafadhali kwa tent. Nafasi ni mingi, viti ni mingi. Our security officers, kwa tafadhali tunaomba, hawa wamesimama hapo, tafadhali, they are putting a crowd for no reason. Waende huko nyuma, viti ziko mingi sana, tafadhali. Wale wamesimama hapo wana block wengine, waende nyuma, iko viti mingi huko. Na pia tuko na screen vikubwa hapa, yale ambayo itakuwa inafanyika hapa yataweza kuangazwa kwa hii screen na hii screen nyingine. Kwa hivyo hakuna haja watu wanasimama hapa, tafadhali. DJ,
DJ, ningependa kumtambua mama ya mheshimiwa gavana wetu ako mume na ameweza kuwasili. Tafadhali tuweze kumpigia makofi tafadhali. Mama ya gavana na familia yake ameweza kufika, karibuni sana Yada. I want to go to the house.